Wengine wameleta kitu naitwa wizi kea. Munataka baba kea ama wizi kea? Munataka baba kea ama wizi kea? Munataka baba kea ama wizi kea? Wacha baba tufungie mkutano sasa. Halo? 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 Tunajua gharama ya maisha imepanda sana kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo mnajua. Tutahakikisha kwamba tunarudisha gharama ya maisha chini. Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini. Sawa sawa. Mimi nataka vijana na kina mama mwewe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Munayo? Atapiga parapanda kusema kumepambauka. Itakuwa namna hii. Jeshi